dakika huko. Twende. Okay. Yeah. Naendelea kusema usiache kusubscribe channel yetu. Mimi ni Clemens Mwandambo. Nilikuwa nasikiza juzi hotuba ya Mheshimiwa Rais. Ni hotuba nzuri iliyojaa matumaini kwa Watanzania. Huyu mama anakonga nyoyo za watu, Mama Samia Suluhu. Kwa kweli siwezi kusema ni kwa nini, lakini ninaona kwamba Watanzania wanafurahi kwa kweli. Ukiangalia mitaani kote kuna furaha. Lakini ningependa kutoa maoni yangu mimi Clemens Mwandambo. Maoni yangu. Naona serikali inasema tutafanya hiki, tutajenga meli, tutanunua treni, tutafanya nini? Ushauri wangu kwa mama rais wetu kipenzi kabisa, yani, hebu tuanze kuangalia kuhama kutoka serikali ya kijamaa. Hebu tuangalie huku. Serikali ikifanya kila kitu itafika mara itaelemewa. Kusanya TRA tujengee barabara. Kusanya TRA utusaidie kutibia hospitalini hata bure. Kusanya pesa TRA utoe huduma kwa jamii. Lakini kuna vitu serikali ingeacha uraiani, watu uachie watu wafanye. Waachie watu kufanya. Achieni vijana yani wafungue biashara, wafanye shughuli ili waweze kuwaajiri wenzao. Ni vizuri kuangalia kila sheria inayokwaza watu wasiweze kufanya kitu. Sheria zinazowakwaza watu wasiweze kufanya jambo lolote. Mfano sheria, mtu anataka kufungua shule, vinawekwa vigezo kibao vya kumfanya mtu asimiliki shule. Sasa wanaomiliki shule ni wapigaji, yani matajiri. Anafungua shule lakini academically hajui afanye nini. Okay, anaajiri walimu, anasimamia. Lakini wale vijana waliosomea walimu, wengine wanatamani hata kaekali kamoja afungue shule aonyeshe kipaji chake, lakini sheria zinamwambia hekali sio ngapi, 3, 4, 5. Zinamwambia okay, kufungua shule uwe na milioni 60, mamilioni 60, uwe na nini, uwe vigezo vingi vinavyosababisha kijana wa watu awe mzururaji. Kijana ili afungue dispensary, masharti kibao, kasomea udaktari, kaenda sio anasema intern, kafanya mazoezi, amemaliza ni daktari, hana ajira, anasubiri mpaka serikali iajiri. Ndio maana unakuta wakati mwingine serikali inajenga fitina na raia, kwa sababu hawatazami sehemu nyingine zaidi ya kwamba serikali itaniajiri. Unajua sasa na mtoto anazidi kukua, unawazoesha watoto kwamba baba ndiye anayetoa chakula, hata kuja kujifunza kulima hata siku moja, hata kuja kujitegemea hata siku moja. Kwa Watanzania tumejengewa fikra kwamba ukishasoma serikali itakupa maisha. Hebu tujaribu kuhamasisha watu kwamba wewe fundi simu, watoto wako akitoka shule, ebu wewe wanashinda tuition iwe kwenda kutengeneza simu. Ulaya tunaposikia Fiat ni kiwanda cha mtu, ni kampuni ya mtu na familia yake, mpaka wana kampuni inaitwa Fiat. Toyota ni familia. Kuna familia nyingi, yani watu wamepata maendeleo kupitia kwenye familia. Hata taifa la Israeli tunaposema wana wa Israeli ni familia. Tujenge uchumi wa kifamilia. Familia fulani itaajiri watu. Sika manaeleweka vizuri. Na nitakuja bado na mada za namna hii ili Watanzania tuweze kuelewa. Tuwape watu uhuru, tukuze vipaji vya watu. Anayechomelea tumpe nafasi ya kuchomelea mpaka aajiri watu. Fundi pikipiki tumpe nafasi mpaka aajiri watu. Yani tuwainue watu. Mawazo yetu tunaposema investors au uwekezaji, tunawaza makampuni makubwa na ajiri mamilioni ya watu. Hebu turudi Tanzania, turudi katika old stone age, kwa mtu mmoja mmoja tumwangalie, tumsaidie vipi ili aweze kuajiri na wenzake walau 3, 4, 5.
mwenyekiti wa mtaa awatambue watu ambao wanajishughulisha mtaani pale na amewasaidia majirani zake wangapi. Tuende katika uchumi wa familia, tuende katika uchumi wa mtu mmoja mmoja, tuangalie, tuwatambue na tuangalie namna ya kuwasaidia watu. Wabunifu wote tuwasaidie kulio kila kutangaza ajira 40,000, ajira 100,000, ajira mtakuwa mnakusanya hela na kulipa watu. Kukusanya hela na kulipa watu. Matokeo hata mamiradi ya tunayoanzisha makubwa tutashindwa kuyafanya. Na nitaendelea na imada hata siku nyingine tuendelee kujadili kuhusu maendeleo ya taifa letu. Ni mimi mtu wa maoni, mzungumzaji wako na mshauri Clemence Mwandambo. Usiache kusubscribe Roleza TV. Roleza TV.